Yes. Mheshimiwa Governor, nilikuwa makini sana nikiweza kukusikiliza. Umezungumzia vitu muhimu sana kwamba ugatuzi ama devolution umeleta maana kubwa sana katika hasa maeneo kame kote nchini. Na umeweza kuzungumzia kwamba kikwazo kikubwa ni ufisadi. Yes. Na naje hapo hapo, utakuta kwamba hizi county ambazo ni ziko maeneo ya shida shida, tabu tabu kama Kwale, Kilifi, Samburu, Pokot, Turkana, migao yao kutoka ule mgao wa kitaifa ni mkubwa, lakini hakuna maendeleo. Na umesema kwamba tatizo ni ufisadi. Je, pengine saizi tuulize yale matatizo ambayo yanakumba na gatuzi la Turkana, utachukulia hatua serikali iliyopita kama ilifuja pesa? Mimi sijachaguliwa pia kukuja kupigana lakini safisha na zile gazia kwa hapo mbeleni. Ndiyo. Lakini nimekuja kuhakikisha kwamba nimeboresha nimeboresha vizuri. Mimi nimeanza katika mlengo wangu mwenyewe nikihakikisha kwamba lakini pia unajua ni kazi ya ESCC kuangalia ufujaji wa pesa zetu katika makaunti, lakini mimi ninataka kuhakikisha kwamba nimeweka pesa zetu za county. Sisi tunapokea kama 11.5 or 12 billion na zaidi ya hizo pesa inaenda kulipa wafanyikazi, zingine zinaenda kwa projects like 30%, ingine zinaenda kwa recurrent expenditures, lakini tutahakikisha kwamba hatutaelekea katika ule mtindo wa kwanza ambapo Turkana County ilikuwa ikipoteza mabilioni ya pesa bila kutekeleza maendeleo yoyote. Kwa hivyo ufisadi kwangu ndio chanzo cha umaskini zaidi katika county yetu. Na pia tungeomba pia institutions ambazo zinaangazia mambo ya corruption wawe so keen kama kuna pesa mingi ambazo zilipotezwa pia katika kaunti yetu ambazo hao wanajua. Ni vizuri wahakikishe kwamba hizo pesa zimefuatiliwa na kurejeshwa katika kaunti ili tupate kutekeleza zile hadi tulipeana kwa watu wetu. Mimi sasa hivi ninakabiliwa na mambo ya njaa. Watu wangu wanakabiliwa na mambo ya kiangazi, njaa ni mingi. Ukipata malnutrition rate katika sehemu mingi Turkana leo hii, kwa mfano sehemu ya Turkana North, asilimia 38.4 wamechepo na kiangazi. Malnutrition rate is at 38.4%. You go to Turkana East, it's at 40%. Turkana East, where the oil field. So whether with oil or not, unapata kwamba bado hizo areas ndio zimechapwa zaidi na mambo ya kiangazi. Tumepoteza wanyama, tumepoteza pia na watu wetu, na pia ni security imechangia mambo mengi, lakini pesa zetu za county tukitumia vizuri zaidi, zile pesa zinaenda katika projects, zile main projects or mega projects za county, zikihakikisha kwamba zimewekwa kwa kazi na hizo projects zimeonekana, Turkana County itapata kubadilika. Kwa mfano mambo ya ukulimo, tukiweka cha pesa mingi katika ukulimo katika county yetu, kwa sababu tuko na mito miwili ambayo inafurika mwaka mzima. Tuko na Kerio na tuko na River Turkwell, na pesa mingi ikiwekwa kuhakikisha kwamba tumekuza chakula katika hizo mito, sisi kama Turkana County tunaweza pia leta chakula Trans Nzoia na sehemu zingine za Kenya. Jambo lingine, sisi tuko na aquifers. Kuna zile bahari ambazo ziko chini ya mchanga. They are called aquifers. Na tuko na mingi kama tano. We have lot kipi that ile inaweza kusaidia Kenya kwa miaka 70. Kulingana na utafiti ule ulifanywa. Na pia tuko na pool just a few meters from my office. Ndio. Aquifer hiyo ni kubwa. KVD wamejaribu kutuwekea ukulima kidogo, lakini hawajaweka kwa ile scale tulikuwa tunataka. Lakini kama county tutaweka pesa mingi kwa hizo, na pia kwa sababu aquifers za national government kwa uwiano yetu na serikali yetu kuu itakuwa ya maana zaidi. Tupate kuungana wote
na wafadhili ili tuweke pesa mingi katika Turkana County kukuza hizo aquifers ili tupeane tuhakisha kwamba ukulima unafanywa katika scale kubwa katika Turkana County na Turkana itakuwa main county katika Kenya ambayo inaweza leta chakula kingi zaidi katika Kenya.